umesafiri sio sana kidogo. Kila taifa lililomkataa Mungu lililipa kwa gharama. Tazama barabara yako Kenya, kila siku barabara inakunywa damu ya watoto wako, wanakufa kama inzi na ajali, na ni watu wachanga wadogo. Mungu yule mliokuwa mnamwabudu mlimwacha wapi? Mlimkataa? Unatengeneza sheria za barabara na bado watoto wetu wanakufa kama inzi kila siku. Na ukikosekana kwa barabara, haikosekani mtoto, watoto ambao wamechomeka na moto, sio watoto, sio watu wazima. Na wakikosekana kwa moto, wanaokotwa kwenye mto, wamekatwa katwa wakawekwa kwenye gunia, wengine wametupwa kwenye damu. Nobody is waking up in this country. Hakuna mtu anaamuka. Ulitarajia mema, ukamkataa yule aliyekuinua. Angalia jinsi watoto wetu wanachomeka kwenye nyumba, kwenye dormitory, watoto wadogo. Kile kilicho wachoma hakijulikani. Unasema okay, that is fire tragedy, maybe it is because of electricity, maybe it happened somehow. Na ile ambayo ilichomeka sijui wapi juzi, watoto karibu watatu wa mama mmoja wameungua wote. Watu walikuwa wapi? Inakuwaje watoto wengine wameokolewa, lakini watoto, hata mtoto wa form 2 amechomeka, ameisha, anakaa kama kuku ambaye alikuwa anachomeka sijui na moto aina gani inachoma. Maana hata mimi niko na watoto watatu, and nobody is waking up. Hakuna mtu anaamuka. Watu wakiamuka asubuhi, iwe ni televisheni, iwe ni redio, ni kuchambua wachungaji na kanisa. Kenya, tengeneza sheria umalize, lakini Mungu yuko. Unda sheria, maliza, pitisha, but Jesus is alive. You see something is happening in your country. Can't you see? Can't you see? Can't you see? Kenya, nani alikuroga? Politically you are unstable. Watoto wako wanaisha na bunduki kwa barabara. Kenya, amuka. Wanaandamana bila chochote, bila kitu mkononi, lakini wanapigwa risasi, wanakufa na hawamuki. Your young children are dying and you can't wake up. And you say that is politics, pastor. That was politics. Okay, that was politics. Angalia barabara, watu 12 wamekufa. Ukienda sijui Tarakaniti, wengine wamekufa sijui wangapi. Ukienda Salga, ulioweka barabara ukapasua katikati ili iwe safi, watu bado wanakufa. Nenda Naivasha, watu wanaokotwa kwenye mto. Nenda wapi? Nenda sijui Nyeri, watu wana Kenya. Ikiwa ni pombe, watoto wako na vijana wako wamelewa na pombe. Juzi mlikuwa mnatengeneza centers za kuokoa watoto watolewe kwenye pombe waende wakaokoke. Leo hiyo story imeisha. Na vijana wako hawaoi, watoto hawazaliwi, na wale wachache wanakufa. Wasipokufa na moto, wanakufa kwa barabara, na wasipokufa na barabara.
kuna mtu anaamuka. Ulitarajia mema, haujapata kitu. Kila siku tazama news ya Kenya, hakuna siku kuna news nzuri. Kama sio mtu kuchukua bunduki kuua wengine, unasikia mwingine amekatwakatwa na panga wameisha. Kama sio hiyo, moto imechoma watu. Kama sio hiyo, maji imeenda na watu. Kama sio hiyo, barabara. Kama sio hiyo, siasa imeenda na watu. And you don't wake up my country. You can't wake up. Watoto wako wanaungua kama kuku kwa shule. Inauma, inaumiza moyo. Hiyo imesahaulika. Na watu wakiamuka kwa redio wanatukana Kristo kwa uchungu. Hey, wachungaji wa miujiza ya uwango, tuone Kenya, Kenya. Ongea kuhusu kitu chochote, lakini funga kinywa chako dhidi ya Yesu Kristo. Jifunze, waliokula wakashipa, wakanona, wakamdharau Kristo, waliumia, waliitisha wengine waje wasaidie. Yesu amekupenda miaka yote, nchi yangu. Yesu amekupenda miaka yote. Unayumba yumba ni kama unapotea, lakini Kristo anakupenda na kukumbatia. Unarudi mnaishi salama. Jana natazama kwa news inaniuma. Mtu anatangaza nasema kuna klabu inapiga kelele yatakikana ifungwe pamoja na makanisa, na hakuna kanisa hapo ambao inapiga kelele, lakini hawezi kuongea kwa news juu ya klabu inayopiga kelele bila kuweka kanisa. Kanisa imekuwa kama football ya kucheza, na Yesu Kristo mnamtukana. Mchunge msije mkatafuta Yesu Kristo mataifa mengine. Haija kutosha, simuangalia vizuri. Mnatafuta wachungaji kutoka Nigeria, kutoka sijui kila mahali, mkiwaleta hapa hamujafikiria mulifanyaje nchi yenu. Mnawasifu wengine wakifanya miujiza, lakini kwenu mnatukana miujiza. Utaweza kutokana Yesu Kristo, lakini uwezi ukazuia nguvu za Yesu Kristo kufanya kazi. Be very careful what you are planning in your heart. Does it mean the devil has taken over? Forgot about the one who raised you. Angalia nchi yako vile inavyokaa. Ardhi inakunywa damu ya watu, ni kama iko na kiu. Gari inatoka ng'ambo ile nyingine, inapita na huku, inafika watu wanaofanya biashara. Hiyo inasahaulika kidogo tu, imeisha hiyo. Watu wanaokotwa kwenye damu wamechinjwa, hiyo inasahaulika kidogo tu. Hakuna mtu anasema, and what is happening in our country? Watoto wanachomeka. Wewe nikuulize swali, nobody with all the knowledge that we have in science, hakuna mtu anajua ile moto iliyochoma watoto ilitoka wapi. Watu wa moto wanasema we don't know. Everybody else, we don't know. Hakuna mtu anaamuka. How can a form 2 student achomeke na ndugu zake ndani ya nyumba, na hakuna mtu anajua, na hakuna mtu anasikia nduru, na a form 2 student ashinde na kufungua mlango? Something must have gone wrong spiritually.
na hakuna mtu anajiuliza hilo swali. Kwani nani aliwafungia na ndani? Nani aliwafungia na ndani? Hakuna mtu anajua. Mama amebaki bila watoto, kwisha. Hiyo chapter pia imefungwa hivyo. Gari inatoka Nairobi inaenda Mombasa, inafika every single day, na watu wakiamuka ni kumtukana Yesu Kristo, kumtukana Yesu Kristo, kumtukana Yesu Kristo. Media people, I tell you this for free, if talking about Jesus and the church inasababisha mnakuwa na viewers wengi, mnaweza kutukana kanisa vile mnavyotaka, lakini Yesu Kristo atabakia Bwana wa mabwana, na miujiza na ishara itazidi kufanyika. Kristo ameraruliwa mavazi, amebaki uchi, na inchi ambao Kristo aliipenda. I want to wake your consciousness up. Angalia jinsi unavyolia nchi yangu. Angalia vile unavyolia. Siwezi nikaongea zaidi hapo, lakini tazama hiyo bendera na uangalie vile unavyolia nchi yako. Politically you are crying, economically you are crying, security wise you are crying, you are crying, and everywhere you are crying, and nothing can solve it. Na unalia, na ukiamuka yule ambaye ni punching bag ni Kristo na kanisa lake. Hiyo ndio kitu unaipiga ngumi, ukisema kwa televisheni na kwa radio umeshiba, unasema we have news. But I tell you the truth, there is another news today. Yesu Kristo ataponya watu kule na atawatoa kwenye wheelchair. Mpaka leo hii hata alianza kuwaponya.